Bwana tumesikia hata masiku yako inaongezwa. Ni tondo bara nita iwangi nyamatu kwa makunime kuongerero. Wale ambao hawataki kufa haraka. Ari amata renda kukwa na ihenya. Njia ni ya kujipeana kwa Bwana. Tera no kwenea na tukuli ngai. Kumtumikia Bwana. Kutunga tera ngai. Baraka ya kwanza. Kirathimo kia mbere. Ya kwamba unapata supernatural supply. Ogiaga na kunea no wake ungai. Kuheo idulia siumete kumoda makine wangai. Kupewa vitu ambavyo binatoka katika ufalme wa Mungu. Mauru waleo tangirine kukuro inama ukamaheo. Yale mambo ustahili kuwa nayo unapewa. Sababu ni Mungu unapeana. Namba 2. Jambo la pili. Ukaheo kuhima wa mwili wa kimatwini. Utapatiwa divine health. Yeah, ukima mwili wa kimatwini. Unapatiwa divine health. Number 3. Gundu wa tatu. Ukaheo supernatural fruitfulness. Ukaneo kuongoshia utare kwake mwili kwa ungai. Yes, kitu kile wahudia kile kasiara. Chochote ambacho unaguza kina fruitfulness. Inakuwa ina mazao. Kwa maisha yako. Ndio mtu wa Mungu. Udo wa tatu. Divine protection. Ogiteri wake matwini. And the preservation. Inakuwa hiyo. Aroki makiroga. Watawi wanapo. Ale mora kana ama kiroga. Wanaoua wakiua. Kuna ndo makao makane jemati kama mahudia. Kuna watu ambao wameonywa wasiwaguze. Unasikia hivyo? Niore kuandoshwa. Unasikia shetani akiomba ruhusa juu ya kuguza Job. Musukani yake hoyaroka. Kuna watu Mungu anapeana sheria huyo asiguze. Ndio ngayaye na gawanda kose ndaka protected by heaven, preserved by heaven. Tena nema twine na kaigwa nema twine. Namba ya 5. Ndio wa 5. Unakuwa mtu ambaye ni tofauti na wengine. Ukakora wewe mtu wina ngora ni na aliange. Enda usome maisha ya Danieli. Tadio tome mtorire wa Danieli. Chapter 6 verses 1 to 5. Danieli idha to emwengenye dhana. Namba 6. Ndio wa 6. Unakuwa na kitu kinaitwa anointing. Ukakora na uhako. Ya mafuta ya biguni. Ukakorwe na maguta mama twini. Na mafuta ya biguni. Ukakorwe na maguta mama twini. Uweze kuguzwa. Na hiyo ndonge huteka. Uweze kuguzwa. Ndonge hutio. Wakitaka wakuwa wanaua lakini wewe huwezi kuguzwa. Nenda koraga makoraga ndowe matike kuhutia. Ni tondo wa maguta. Wengine wetu tumefikishwa hapa na mafuta. Ainge aitoto kinyetio haha ni maguta. Tungekufa zamani tusahaulike. Tungia kuida tena na toriganiro. Mungu anatupigania kwa sababu ya mafuta. Ndio yaga tuhoranira ni tondo wa maguta. Ni tondo maguta ni make. Simama na miguu yako. Rogama na maguta. Karika jina la Yesu Kristo. Ndiwale tola Yesu Kristo. Uwewe ni mwema.